wakati wote. Hatua za mwenye haki naongozwa naye Bwana. Na Bwana ufurahia. Hi, naitwa Haika Mbaga. Binti pekee kwa mama Haika Mbaga. Leo ni siku yangu nzuri sana ambapo mama angu ameniandalia kwa ajili ya kunikabidhi, kunifundisha na kujumuika na mama wengine, kunishauri na kunipatia vyombo. Tarehe 21 mwezi wa pili ni siku ya pekee sana sana kwa hawa mama na kwangu pia. Namshukuru Mungu kwa kuwawezesha hawa mama kwa moyo wao wa upendo kwa kuweza kunisaidia katika hii shughuli. Wamenisaidia katika mengi, katika maombi, wamenisaidia katika ushauri, wamenisaidia katika kupanga mambo, wamenisaidia katika mengi sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na Mungu awabariki hawa wamama wote ambao wameshirikiana na mimi. Kichana na mama nashukuru sana dada zangu, nashukuru sana kwa sababu wamenishauri, wamenisaidia tokea na kuwa, wamekuwa na mimi, wamenielekeza, wamenionya, nashukuru sana dada zangu. Nashukuru sana marafiki zangu wote wanajijua kwa majina. Nashukuru sana kwa kunisaidia, kunipa ushauri, kunitia moyo. Nilipokuwa nimestuck walikuwa wananipa ushauri. Nashukuru sana wafanyakazi wenzangu. Yaani hao ndio ndugu zangu, hao ndio dada zangu, hao ndio mama zangu ambao ninashindana nao tokea asubuhi mpaka jioni. Kwa Postal Bank Ladies na washukuru sana. Na washukuru sana wamama wa kanisani, wamenisaidia katika mengi sana. Na wamenishauri mengi, mengi ya thamani sana. Mawazo yao, mafundisho yao ni ya thamani sana kwangu katika maisha yangu yanayokuja. Na Mungu awabariki sana wamama. Na nashukuru sana mawifi zangu. Wana support kubwa sana. Wema namshukuru kwa sababu amekuwa rafiki yangu kwa karibu sana. Kwa hiyo namshukuru na yeye, alikuwa na mawazo mengi sana. Tumeshauriana katika mengi sana na namshukuru sana katika hiyo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Baba aketie mahali pa juu palipoinuka, yeye aliyeumba mbingu na nchi na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Namshukuru kwa kuniweka mzima kwa siku hii ya leo ambayo kwangu ni siku ya furaha sana sana sana. Kuweza kuifikia, tumekuwa tukiisubiri kwa muda mrefu lakini hatimaye imefika. Kipekee sana na kwa kipaumbele napenda niwashukuru wamama wote ambao kwa njia moja au nyingine mmekuwa na mimi mkihangaika hapa na pale ili kufanikisha siku ya leo. Ni siku ambayo mimi na kina mama wenzangu tunaamua kumkabidhi binti yetu Haika Mbaga apate vyombo vyake kidogo na pia aweze kupata maneno ya busara kutoka kwa mama ya kumwezesha hasa kuweza kuanza maisha yake ambayo ni hivi karibuni ataweza kupata mbaraka wake. Binafsi ningependa kumshukuru sana binti yangu. Namshukuru sana Haika kwa kunitunzia heshima kwa kweli. Ni binti pekee ambaye Mwenyezi Mungu alinijalia nikaweza kuwa naye, akakaa katikati yetu katika familia, kakua kamtunza katika hali ya mpesa na hali ya kutokuwa nacho. Lakini mtoto huyu tumeweza kumpa miongozo kwa kadri tulivyoweza kidogo kidogo hadi amefikia hii hatua ambayo ye mwenyewe kwa hiari yake amesema, sasa mama, nimefika wakati wa kwenda kuanza mji wangu mwenyewe na nisimame mwenyewe. Na mimi kama mama nikamwambia Haika, kwa heshima uliotutunzia sisi wazazi wako, hatuna budi kwa moyo mweupe kukuachilia. Nenda ukaanze mji. Lakini nikasema mimi peke yangu siweza kufanya hicho kitu, lazima niwahusishe wamama wenzangu. Tufanyeje?
ni binti ambaye nimekaa naye siku zote. Hajawahi kutoka hata nje, kutoka kwenda kukaa, kujaribu kukaa kwenye kichumba chake hajawahi. Kakaa na wazazi wake muda wote, na akitoka kazini anajua ataenda nyumbani kwa mama basi. Lakini leo hii ananiambia anataka kwenda kuanza mji wake. Nikasema kwa heshima hii siwezi nikamwacha binti aondoke bila chochote. Hana mwiko huyu, hana kitanda, hana godoro wala sufuria. Nikasema hapana, ngoja nipige akili niwahusishe wenzangu. Kwa kweli wamama, nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa ungwana, upendo na moyo wa kujitoa. Shukrani za pekee ziwaendee dadangu, wadogo zangu, majirani zangu, pamoja na marafiki. Kipekee sana wafanyakazi wenzangu ambao wamekuja kama wawakilishi kwa niaba ya wenzao kunishika mkono kutoka OSHA. Wengine ni wafanyakazi kutoka kampuni la AAR ambao nao wameona wasiniache waje kunishika mkono kwa nguvu sana sana sana. Napenda niwashukuru wauguzi wenzangu popote pale walipo ambao nilimaliza nao chuo pale Muhimbili mwaka 1988. Nawashukuruni sana. Na pia akina mama ambao wametoka sehemu mbalimbali na walipopata hii taarifa kwamba kuna usiku wa vyombo wa Haika wakaja, nao pia shukrani ziwaendee pale walipo. Karibuni sana sana sana, tujumuike katika hii sherehe ndogo lakini ni muhimu sana kwa binti. Binti Haika anastahili kupewa sherehe kama hii kutokana na heshima aliyenitunzia. Unajua kina mama, malezi ya mtoto ni mama. Na ukizingatia ukiwa na binti mmoja ambayo kwako inakuwa kama ni jicho. Kwa hiyo kila mara unakuwa unawaza, unamwazia yeye kwamba huyu atafika, atafanya nini, yuko wapi, anafanya nini, anawaza nini, nimsaidieje. Lakini Haika toka akiwa mdogo tumekuwa bega kwa bega, hatukupata sehemu ambayo tulipishana kwa kweli, na Mungu ameweka mkono wake na leo hii ameruhusu yeye mwenyewe tuweze kumkabidhi vyombo katika sherehe hii ndogo ya usiku wa vyombo.